leo tunaposema ni mwezi Januari au mwezi wa kwanza, ni lazima tufahamu na kutambua kwamba kwanza mwezi wa kwanza au mwezi wa Januari ambao tunausemaga Januari, huo mwezi haupo kibibilia. Tanaambia Apostle Boneka, what are you talking? Kwenye Biblia hakuna mwezi umeandikwa mwezi Januari. Hizo ni kalenda za Kiingereza na ni kalenda za Kirumi. Hii kalenda tunazotumia hizi sasa hivi inayokuonyesha Januari, Februari, Machi, sijui mpaka Disemba, hizo ni kalenda za Kirumi, zinaitwa Gregorian calendar. Ni kalenda za kibinadamu, zimetengenezwa na wanadamu, Januari hivyo. Ila iko kalenda inayozungumzia sasa kimbingu. Oh yes. Katika kalenda hizi za kawaida, huu mwezi Januari huu tulionao kwenye kalenda ya Kiyahudi, Jewish calendar, ni mwezi wa 10. Am I talking to somebody here? Yes. Sasa katika kalenda ya Kiyahudi kama ni mwezi wa 10, I'm going to prove with the scripture. Kama ni mwezi wa 10, ni matukio gani ambayo yanaelezewa? Ni matukio gani ambayo yanafanyika? Wayahudi Jewish kwenye huu mwezi huwa wanafanya mambo yafuatayo. Namba 1, huwa wanakwenda kwa walimu wao wanaitwa rabi. So kwenye huu mwezi wa kwanza, kwa nini wanaenda kwa rabi? Ni kipindi cha wao kuweka maagano, ni kipindi cha wao kufanya prayer, kuongea na Mungu wao, kuweka agano na Mungu. Why? Na kwa lugha nyepesi, huu mwezi tulioko kwa lugha ya Kiyahudi unaweza ukaandika inaitwa ni mwezi wa Tevet. Sasa kwenye mwezi wa Tevet huwa yanafanyika mambo gani? Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, kuna namna kiroho ndiko ambako mambo mengi huwa yanatokea. Oh yes. Sasa twende kwenye kile kitabu cha Wafalme wa pili sura 25 na mstari wa kwanza. Ikawa katika mwaka wa 9 wa kutawala kwake, katika mwezi wa 10, ambao nimesema ni kalenda ya Kiingereza, katika mwezi wa ngapi? Mwezi wa 10. Na siku ya 10 ya mwezi huo, Nebukadreza mfalme wa Babeli akaja, yeye na jeshi lake lote. Na jeshi lake lote. Underline the word jeshi lake. Yes. Kupigana na Yerusalemu. Akapanga hema zake kuukabili. Nao wakajenga ngome juu yake pande zote. Nao nisikilize vizuri hapa. Si ni rahisi? Yes. Ina maana kama kulikuwa kuna njia 10 za Yerusalemu, maana yake zote zina watu gani? Wanajeshi wa kambi gani? Ya Nebukadreza. Yes. Ambaye alienda kuuvamia kwenye mwezi gani? Wa Tevet. Ndio maana mwezi wa kwanza mambo mengi ambayo kiroho au mambo mengi kwenye maisha yetu tunakutana na magumu, kwa sababu ndicho kipindi ambacho wafalme wa giza, mamlaka za kipepo, ndizo na zenyewe huwa zinapanga majeshi kwa ajili ya kukudhibiti, kwa ajili ya kukushika, kwa ajili ya kukuharibu. Mfano, this man ameingia kwenye mwezi wa Tevet, ameingia mwezi wa kwanza. Umeingia mwaka 2026, una mipango yako, una mikakati yako. Tumeelewana mpaka hapo? Kwa hiyo sasa Nebukadneza ameenda kuukabili Yerusalemu na majeshi yake. Wameenda kutarget, hawajaenda kwenye miji mingine, wameenda Yerusalemu. Maanake kuna mtu mmoja amekuwa targeted. Sasa kwa hiyo huyu sasa anategemea mwaka huu atoboe. Ngoja nitoe mfano. Nyuma yake kule, yule pale, ile njia, ile ni njia yake ya yeye kupata connection ya biashara yake ya utalii. Umeona yule mtu pale? Ile ndio barabara yake. Halafu barabara hii ni barabara yake ya uchumi. Halafu barabara hii ni barabara yake ya chakula. Halafu barabara hii ni barabara yake ya afya. Kwa hiyo sasa mtu huyu kwenye mwezi wa Tevet, ile barabara ya wageni wake watalii, akigeuka kupita kwenye barabara yake ya utalii, anakutana na nini? Na wanajeshi. Wamefanyaje? Wamemzuia. Akija huyu ni barabara ya nani? Ya barabara ya uchumi. Njoo kwenye barabara ya uchumi. Mzuie kidogo. Sasa na usitumie nguvu, unajua una nguvu. Haya. Mzuie, tumrudishe. Nenda kwenye barabara yako ya utalii. Mzuie. Alafu hii ni barabara ya nini? Njoo huku. Hii ni barabara ya nini? Njoo hapa. Wanafanyaje? Wanamzuia. Kwa hiyo unakuta mtu mmoja, vitu vyote alivyotegemea vifanikiwe vimezingirwa. Ndio maana napoongea na nyinyi hapa mchana wa leo, kila mmoja uliye kanisani ambao unafuata kwa njia ya mtandao, utagundua kuna vitu vyako ambavyo vimezuiliwa. Ndio maana unashangaa kuna mtu hapa ukifanikiwa kumtoa huyo wa utalii, bado kuna watu watatu. Ukifanikiwa kumtoa huyu,
bado kuna watu wawili. Ukifanikiwa kumtoa huyu, bado kuna mtu mmoja. Ndio maana utashangaa kuna mtu ndani ya mwaka, ukimaliza hili linakuja hili, likitoka hili linakuja hili, likipumzika hili linainuka hili. Watu wengi hatujui haya mambo huwa yanafanyika kwenye mwezi wa Teveti. Oh yes. Why? Yes. Kwa kuwa huu ndio mwezi ambao inabidi wewe uweke kiapo na Mungu. Oh yes. Huu ndio mwezi ambao inabidi wewe uweke msingi na Mungu. Oh yes. Na ndio mwezi pia shetani anautaka. Yes. Kwa sababu anajua akishakuzuia mwezi huu wa kwanza, Mama Kibo, yes, mwezi wa 3 wa 4 ameshamalizana na wewe. Oh yes. Akikuzuia mwezi huu wa kwanza Teveti, mwezi wa Teveti, anajua razaki nishamalizana naye. Oh yes. Nimekuja na habari njema katika jina la Yesu. Oh yes. Nimekuja na habari njema katika jina la Yesu. Oh yes. Kila mamlaka iliyokuzingira, oh yes, kila roho iliyokuzingira, oh yes, sema natoka. Natoka. Sema natoka. Natoka. Sema natoka. Natoka. Sema natoka. Natoka.